ugacho theria tharaka tharaka chumye ciere ithiru tharaka antu matemama kama makani magita kwa ni neighbors lakini wa body sino tia tharaka ni thiko tebu hilo thaka ende bare barabara ni bikibiki kibao bifte ai mtu akendia matumbe lete mpia mtu akeroza lete mpia kutebu watu matuka watu madara kanithi mangita kwa takuro ate no mtu watu mena mpia makabila vaya na wani ngia mwisho mkwenda kuga na mtu kedia wega no mtu ni mwisho nenge chakate ene atiasa ende mwe no mtu neko tuweka kani yone ndo wakana atongo lia ende mwe watuweka kwena mtongo lia wanoyo mwe uragere tiko kune kera kesi eni ya mtembe ya rubate no mtu ne hatu letera zineno wano wetu kamo kweta na marieto and you tend to have one moon Nankama Gweta. No, to damn ya Kiraku, maybe a moon the mama, and out of Wahuku, Nandeli, the Kirakumu, but the Gaku, rest in peace, my brother Yakua. Mualu, I'm on to you, I didn't get at the Mwambera Mwesimuanaka, Barbara, I'm on every. Nyon the Quanatancho, VM with it. Namodia Mualueto, no, and Dango Tedia, the Ambera Tequenda, Baba, the Quatemu, the postmortem. Polisi siya chuka chia adhiye siya runga mera postmortem chuka general hospital kiumia kithiru watuweka montonu postmortem we korodwa kaa nyongiru wate nchobia mwitete wanadhaino kote monto muambate nkinyo mwechera nwa hoti yesi yoreko? Nwa yoreko? Nlebamu antumeto? Ateba alea? Ateba alea? Menya tuga rea tangu wa letepiteka renge lene ni etae unguwa na letepiteka re kurebamu antumeto kwa huku demandi sieto ne mwe gento kiambera netuyo lwa siya hindi machuka ni mwoma kuro the investigation siya hindi machuka matelo the investigation noto lwa mwoma nakune kereta untoyu endele Nairobi kwa hitiru endake kwetu wa Jeff ya kwetuwa nyombani disi ya ya thirewe mwene na aleta special team ya kuinvestigate isi ya Kiraku na isi ya Mutembei na Montonu onge ya hitiru echera netuenda special team kuma Nairobi ya kuinvestigate iti akona mama akona mama kote investigation ni matote ya na mama eto kwa reano geto tulebamu andometo kento kia kaere kwena county commander wa polisi wa drakanithi county commander otu inake netego tie judia geteni wanone goti nere judia wanone goti nere judia geteni ukona hata muntu alivo anto metu ni umbuga gatere katu ukiboya gete uboya kwa gete kendo diego rotezia nani makosa manene muromo ntu muromo ukoro wale ikuru na kutibu ya kuruza kwa mwako ya wabona uge mtu mwono meateti ya kuru kuchoka utwe kwa tebu kwa kuruza toko elano antu metu antu mama polisi siya chuka kira sise ni antu mata tuwekecha ni ambatirwe pikipiki ni ambatirwe lakini amba mama kuruza mebi ya matiora kwa aulaga ni matekoruga ende mtu wa pikipiki pikipiki siya nyamari uwe bakube itika biyashara ndaka hito uraga stenti wanda kinga ate ukuwa matuwa nukuru za umakanga wanda kinga ate nukuru za umakanga leo makaiye madi makaiye mwana ya kuwa mwale wa montoyu andi ingerati muambira mwesi mwana wako wa babara ya mulevi nyonte kwa natancho vye mwitete na mwale ya mwale wetu nwenda angu tezi ya te ambira te kwenda babati kwa te mwale postmortem polisi siya chuka chia adhiye siya runga mera postmortem chuka general hospital kiumia kithiru watuweka montonu postmortem we korodwa kaa nyongiru wete nchobia mwitete wanadhaino kote montu muambate nkinyo mwechera nwa hosi yesi yoreko? Nwa yoreko? Nlebamu andumeto? Ateba area? Ateba area? Menya tuga rea tangu wa letepiteka renge lene ni etae unguwa na letepiteka re tulebamu antumeto kwa huku demandi sieto ne mwe gento kiambera netuyo lwa siya hindi machuka ni mwoma kuro the investigation
See, I did my Chuka Matroza investigation, not the Ramara Kunikarita Untoyu. And then I know quite true and the Kaguet to a Jeff Yakuwa Nyombani. This year, the Eremwene, I let a special team Yaku investigate. Isi ya Kiraku na isi ya Mutembei na Montonu wonge aitirwe tera ni tuenda special team kuma Nairobi yako investigate ti ako na mama. Ako na mama kote investigation ni matote ya na mama. Nito kwereano gento. Tulewa mwando meto. Gento kia kaere kwena county commander wa police wa Drakanithi. County commander otu inake ni tego tie chudia geteni wanone goti nene chudia wanone goti nene chudia geteni ukona ata muntu alibo anto metu ni umbuga gatiri gatu ukiboya gete uboya kwa gete kendo thie guruthethia na ni makosa manene muno muntu muno makorwa ri guru na gutibwa kurutha kwa moko era ona uga anto muno metetia guru gutoka utwe gutibwa kurutha Matiye makaiye